Life waga fani. Kama wasi wanafanya stand-up comedy na wewe. Kama hizo, lakini ni fine, fine too, man. Fine too. Jude the Jedi. Siko place few times mi womba usaidizi. Ile time ni kutriki juu life si rahisi. Moro na kupeleka for a couple of drinks. Unachafuluwa meza mkibonga za ma ex. Later come smoke umepangia kana kupata. Ile ngori kutokea wife ball akipata anti D6K na job. Sina hata niko na memorial card tau. So siwezi hada na text a friend indeed. Juza credo sina hata blue ticks in the side dish. Mwezi aja pata kweli life huwa fun. Ndiyo nimepata marafiki wote ukutoka ile time kama waka. Usi exclude familia wao people ndo uwaga. Don't act surprised umuri uwaga ni nadra. Iria kushike gino saba na unachakumanga ufala. Siwaitaji hata sijibuwa ni pesa. As for nasta asaka labda ile time kakitu nitapata basi labda iyo time minta wasaka. Fani vile uneza fikiri kwa nama beshte tao uneza count on. But I add up. Jua ukutoka ile time mianza subtraction kwa life. Ile time wauna any ndi wa ukutoka man. Sijui kama mimi ndio nimelan binadamu funny but juu. Ni heri udedi but ashike dem zinga. You turn to a pedi ndio uwaiza unga. Ile make nice meet. Si wauna itambua workplace ya beshte kuna vacancy kamvua. A couple of course panadada yumti. Ukipata hiyo works kwa kubai utamti. Atia itishe uitishe. Atia own bill na nataka kutishe na hiyo huge bill. Let's be real tabasamu who deceive. That's the truth ukweli receive. Wana accessive flow zao huzi see. On a broad daylight on the roof with your wife. Na kisu kwa mgongo mbele kisu kwa mdomo. Ukidozi kwa baridi wanawasha AC. Upeshte huwa rea kama maziwa ya ndume. Roho yangu take care badai siku ume. Badai siku ume. Roho yangu take care badai siku ume. So I give up na binadamu. Hata kama atakuangusha from time to time. We only got each other man. So make sure mempatia chance akikuangusha leo. Mpatia chance kesho. Na pia wewe unafaa kuokolewa se uko inje si kila time wa kuokolewa. So binadamu ni only thing that you got. Sijui ni it a thing ama human man. Sijui. We only got each other man. Yeah.